Reformed by the Bodo sector whereby after an accident there's a talk minus police without war or disagreement. Hili limeniliza sana. Hili limeniumiza sana. Awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana. Nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Ungeniuliza singekubali mimi. Maiko wangu nimwache aende. Rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana kwangu si sawa. Ile mipango tulipanga imezima. Kwako ni sawa ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje nimeachwa peke.